Hapa ndiyo shida zimeanzia. Kama mulikuwa mnafikiri Kanairo. Sasa hapa ni lake. Ni lake. Sasa tunagezi. Tunagezi. Atujui barabara iko wapi. Sisi tunaswim. Unafaa kuwa na drainage juko. We? Ndudi imeingia half. Sasa huu ni sakaja tunaongelesha ama ni nani? Huu sasa itabidi ni sakaja. Sakaja. Hiki hapa president ya ataokolea hapa. Hata president sasa inabindi. Aingilia kwa sababu hii si life sasa watu. Sasa hapa ukituma mtoto kwa duka hapa ujue anarudi. Ameenda na maji. Ama akirudi anarudi na cholera. Akirudi na ndio hao watoto. Unaona jamaa? Hapo hapa anashangaa man. Na unaona biashara? Hata mboga ziko hapa kwa maji. Na mboga ndio hizo. Atina ni Donholm. Na ni Donholm kula hapa. Tutaweka kwa. Wae, mboga. Buga sasa ameacha kuconcentrate na barabara naona sasa shida. Kaumbwa ndio hako. Barabara ni mbaya. Lakini ni single mother. Lakini shida yetu ni hii maji. Naona ile barabara ile. Na huyu mtu mlipigia kura. Hata ajui mnateseka. Juu mnateseka. Hizi maji ziko na cholera. Nienda watoto ndio. Soon, very soon there will be an outbreak. Watoto ndio hao wanachezea huku. Sasa hapa usipojunga mtoto wako ni kuhara. Uchafu itolewi kwa mitaro. Itakugaramu pesa mingi. Atina ni Donholm. Na ni Donholm. The very elite. In the city of Nairobi, Kenya. The elite Donholm. We are on American TV, Hits the Freeway. Hii tunaitanga show ya Hits the Freeway on a Saturday afternoon. Tukiwa na super cameraman. Mukata ushuru mtosha mtosaji mtosha kaisari mwenye the buga in the car the money man the buga in the car and he is filming the all manenos for you so you know you get it hapa kama una Land Cruiser kama hiyo uwezi pita haraka kama una Land Cruiser kama hii yetu my friend hapa uwezi pita. And you should be thanking American TV for bringing you this garama pesa mingi. Serikali itatoa pesa ya cholera badala ya kutoa pesa ya kutengeneza drainage. Barabara ndio hii sasa tena ni shamba ingine. Ni shamba kubwa sana tunaweza lima. Ni mahindi tumekosa. Hapo ni kwa akili. Ama tuendelee ile fertilizer tupande mahindi huku kwa sababu wameshindwa kuweka lami. Na buga kwa hapa ndio ana film. Buga ndio ana film. Hizi mitaro mnaona? Mitaro. Huku tunalala kwa mitaro. Alafu gari ikishikwa kule chini, unaenda sana. Huku hakuna nini, kwa hivyo usiogope. Sawa sawa. Biashara. Ni samu ya I know. Maji. Unajua nakujanga na brother wangu hapa naweza kusema. Tunaweza kujua. Gari ikipita tu milioni hiyo ni ya mheshimiwa. Tunaweza kujua. Sasa wewe na huku kuna MP. Tunaweza kujua. Kuna kwa hapana huku ni ile kwa babu wa wino. Huku ni kwa babu. Huku ni kwa babu. Hai babu wa wino kuja hapa. Babu wa wino watu wako wanaogelea hapa na si Lake Victoria. Lake yako imeshikana sasa. Ona. Babu. Babu. Kagari kamebebwa na maji hapo babu. Wacha machezo. You like the clarity? Yeah, it's very clear and very beautiful. Look at it. Yes, look at it. So hapa ni Donholm, Kenya. Sasa hapa mlevi akifanya tu blanda. Mlevi hapa ameenda. Hapa mlevi ameenda, amedrown. Na hao walinua miguu. Na ni kwa barabara ujue sasa. Si kwa kitanda. Unainua miguu kwa barabara. Hey, this is serious. Now this is serious. Hii kitu inakuwa serious, sindio? Yes. Na si ati kunanyesha saa hii. It's 2 hours after mvua, sindio? 2 hours after mvua ilinyesha. Niambie wakati sasa kulikuwa kunanyesha. So mambo zingine, hata kama wanachukulianga ni mchezo, hata kama unaishi Runda na Karen na Kileleshwa, my friend, kama...